Comrades Tialala. Wote anawataja pale kikosi chote kile ambacho anawakumbuka MC Mjax ndani ya mjengo. Nne dakika zile itakuwa inagonga 9 Afrika Mashariki, Rosaria Huruma itakuwa inashuka, lakini kabla ya pale tutakuwa tunamaliza naye na kuweza kuangalia masuala mengine inakuwa vipi. Kuna jamaa ambaye ameachia swali hapa katika kipande chetu cha Facebook, amesema anakupongeza, alafu swali lake lilikuwa vipi, wasanii ibuka, unawasaidia vipi? Wasanii, mimi siamini, sijui kama kuna msanii ibuka, lakini wale wasanii wote ambao nimewasikia redioni, mimi siwataji ni wasanii ibuka. Nafikiri kwamba msanii ibuka ni yule mtu ambaye leo ndio mara yake kwanza anaingia studio, anafanya muziki. Ukirudi studio mara si moja, hauhitaji kuitwa msanii ibuka. Nafikiri kwamba ni lugha ambayo ishapitwa na wakati. Kwa hivyo wale ambao labda wanaenda studio leo, tutapatana studioni, tusaidiane mawazo kabla ya ngoma kutoka. Lakini wale ambao washatoa ngoma ishacheza redioni, inamaanisha kwamba huyo si mtu anaibuka. Ni mtu ambaye tayari ashajua kila ambacho anakifanya. Na ni kitu ambacho huwa nakataa mtu akikuja hapa ndani katika interview za kwangu, Mjaxa, alafu ananiambia mimi kama upcoming artist na plan hivi na hivi. Hata nashukuru, nilifikiria utaniita msanii chiki. Sipendi. Ningeamka na kutoka. Sipendi kabisa. Maanake nahisi kwangu mie ni ile platform ambayo wale wasanii wako kule juu wamepata, na yule ambaye uko hapa haujapata. Lakini mkiwako katika stage moja, mnatesana. Unakichafua. Kweli. Mwanzo kama wewe, huwa nakulinganisha na jamaa fulani hapa. Unamsikia huyu jamaa? Huyu jamaa namjua. Anaitwa Darasa. Ujamaa alikuwa mwana hip hop, alikuwa anapiga ile hip hop hardcore. Alafu wakati ambapo aliona watu wanataka kutingiza kiuno kidogo, akasema producer badilisha beat, lakini nitachana bado. Kwa hivyo napenda, it's a good idea. Wewe nakufananisha tu na wewe jamaa, manake mistari unachapa. Thank you. Ligi mko sawa. Asante. Masuala yatakuwa vizuri. Msanii yako poa sana, vitu vitamu, kongole, huyu ni Masie. Mgotee huyo msee, wao ako on top of life, congratulations. Anatamani ngoma zake. Ataget aje? Huyu ni S Mateketa Massive, Stella wa Mateketa. Anaweza tembelea pale mdundo.com. Atafute MC Mjax, MC alafu unaacha space MJAX. Itakuwa rahisi pate muziki. Atakuwa anazipata. Kweli. Na pale pale ndipo tutakuwa tunamalizia MC. Labda kauli yako ya mwisho kuhusiana na music industry maeneo haya na katika taifa la Kenya kwa ujumla. Alafu big ups kwa wawili watatu, na pale ambapo watu wanaweza kukupata wakitaka kukualika show na miziki yako hivyo. Asante. Nafikiri kwamba industry kwa ujumla, tunasema kwamba watu waache ubinafsi, watu waache tamaa, alafu vile vile pia watu washikane pamoja. Yani watu waache mambo ya kwamba sisi watu kukujigawa kwa vikundi sio vizuri. Kwa hivyo tushikane pamoja na tufanye positive music, tuache tamaa na vitu vya haraka na kufanya muziki. Alafu wasanii waache ukora. Unajua wasanii mara nyingi unapata jonte, mtu amekuomba interview, unapata kwamba umemwambia kwamba karibu, mimi nitakupa platform ya kuweza kuonekana. Alafu mwisho siku unapata pale kwa mitandao ya kijamii amepanga kwamba media tour. Amepanga media tour yake, sijui inaanzia radio fulani, inaenda radio fulani. Na hizi vitu ni vitu umesaidiwa. Unajua wakati ambapo unazitangaza inaonekana ni biashara. Kwa nini usimlipe basi yule presenter pesa aweze? Unajua sio vizuri, haipendezi. Unahitaji basi kumlipa yule presenter, maana huko biashara na huko unafanya media tour. Inamaanisha kwamba una pesa. Kwa hivyo ni vizuri wakati ambapo unajua platform umepewa na ni platform umesaidiwa, wachana mambo mengi. Media tour yako panga na pesa yako ya mfuko. Usipange na interview za bure. Haipendezi. Kwa hivyo watu wa style up na pamoja, ningependa kubiga pa G-Praza. Kwa nisikizia chini, tumepiga naye ngome, inaitwa changanya pamoja na J-Fighter. Alafu ningependa kubiga pa obvious Legco Entertainment. Kina Van Rick, Lihans, Yanizo, producer Georges pale katika Riverbank Records. Alafu producer Ada pale Hometowner. Producer Barus katika JM Records pale Makutano. Producer Benru napatikana pale Thabit. Katika ile studio inaitwa GB Records, na wote ambao labda naweza kawa nimesahau, kuna majamaa ambao walikuwa